Yeah, mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Yeah, aha. Ni msusi wa nywele za aina mbalimbali zikiwemo yebo yebo, mambo twist selfie. Mabutu ya rasta, njia tatu, njia mbili. Si hizo tu, nashonea mpaka mawizi. Marefu kwa mafupi ukitaka na kubondi. Yeah. Lakini yeah, wazifahamu yebo yebo aina ya Facebook? Na kama uzifahamu kupitia kwangu takujuza utafahamu. Yeah, na utapata mambo mengi mazuri na matamu. Yes, I do. Si hayo tu, Gwiji la Vipaji, mimi ni mwigizaji, mwimbaji wa kuchana na kuimba. Ukitaka kufundishwa nitakufundisha, kwa wale wanaoanza na wanaojua. Kama baadhi ya mitindo inakushinda, usivunjike moyo, nitakufundisha. Ila pia mimi ni mtunzi wa nyimbo na hadithi mbalimbali kuhusu mbavu zako. Wala usijali, mimi mchekeshaji mahiri. Ni mchoraji wa michoro mbalimbali zikiwemo tattoo OG, pia na temporary, maua ya piko kwa maharusi na vimwari. Kwa mahitaji ya huduma zangu Gwiji la Vipaji, utanipata kwa namba ya simu ya 0712-64-408. Lakini Instagram ni Gwiji la Vipaji. Ukinicheki Facebook bado ni Gwiji la Vipaji, au Amadi ya Nyandwili. Nenda kapelizi mambo mazuri yaone. Ukinicheki YouTube tanipata kwenye channel inayokwenda kwa jina la Gwiji TV, ndipo utapata zangu zote CV. Nenda kasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaloandikwa subscribe. Utaona kikengele cheusi, bonyeza pia. Hii itakufanya uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila post unazo posti kwenye channel yako pendwa ya Gwiji TV. Asante, siku nyingine.